ile kazi mtu anafanya peke yake. I'm the CEO, I'm the records, I'm the pharmacist, I'm everything in the dispensary. So please, we urge the government kwa tuanjiri permanent and personable so that we can sustain our family. Please, saizi hata fee ya watoto atuwezi pata, chakula atuwezi pata nyumbani, ni mashinda, kila mahali ni mashinda, transport atuwezi tukapata. So please, tunaanji government, our president, we urge you tafadhali. Sisi tunalia kila wakati atuwezi anything, atuwezi fanya anything. So it is our humble request. Muone kile tunafanya, muone hata sisi ni vinandamu, sisi tunaumia. Please, tunaomba tu mtuanjiri vizuri kama wengine, juu we are doing the same work with other colleague. Mkienda kwa wondi, mnafanya the same job kama huko kwenye mtu anafanya peke yake. You do everything, mambo ya ofisi niwe in charge, niwe everything. So please, tunaomba, tunaumia na tunaumia. Ukiwa mgonjwa, you are alone, you are going there, na sisi kupenda kwako. We know the music that is going on is that this country has no money. But there is money when it is about power and position. There is money when it is about power and position. But if it is about service delivery for poor Kenyan, including even agriculture, where we can see them selling fertilizer that are not fertilizers. That's the painful things that we get. And I must say it, that we clinical officers called for the strike on 25th March. 7 days elapsed. We started our strike on 1st April with 10 demands, and a majority of them have not been met. And therefore, we cannot purport to go back, yet the problem that brought us out has not been addressed. Today, as we speak here, because of priority, you have seen the CS sharing that she is in Geneva, representing or rather leading a delegate there. That's to mean no one has been left in the country to make a decision about the Kenyan in terms of the struggle that they are going on through. So it is about molarity. And I wonder what kind of story will they be sharing when over 2 months, close to 2 months, healthcare workers have been on strike and they have nothing in return to tell that indeed they have been offering services. Currently we are having over 72 facilities with only one officer who happens to be the UHC officers. And therefore when you talk about having our colleagues in the UHC being converted to PNP, we mean good for the population in Meru County. We mean good for those facilities so that they cannot be closed up. Because the moment they exit the service, it means we are going to have these facilities closed. It is very unfortunate. Yesterday, at Mudhara Level 4 Hospital, we had a mother who delivered at the gate because the nurses who were on duty yesterday, there are only two of them, and there are several emergencies that they were attending to. I'm told they were attending to other three mothers who needed intensive care from them, and therefore they could not be able to attend to that mother, and she ended up delivering at the gate, and she was assisted by Boda Boda guys. It is very unfortunate, but if you had a good workforce at the facility, she could have received the best care from our qualified health workers. Therefore, we demand and we continue saying that it is the right time the government reconsiders its position to convert our PNP brothers and sisters to PNP, to also employ more health workers. Nafikiri nataka niseme kwamba rais wa Kenya ana nia nzuri. Sijui kama inaweza thibitika kwa sababu wale ambao ameweka kwenye meza, amini kwenye wizara, wameonyesha kutokuwa na nia kweli ya kutekeleza ahadi zake kwa wananchi. Basi ni mwafaka kusema kwamba kizingiti kubwa sana kwa maelewano yetu, nitataja kwamba ni waziri wa afya. Na pia tujue kwamba kwa ajili ya kuweka hawa ambaye ni wahudumu wa afya kwa wote UHC,
impediment kubwa ama kizuizi kikubwa kimekuwa Council of Governors. Kwa sababu wao ndio wameendelea kukinzana na Public Service Commission ambao wameadvise kwamba hao watu waweko katika permanent and pensionable, na wao wameendelea kukataa kwa sababu ya decision ya ile ya Intergovernmental Coordination Summit. So kwa hivyo the two level of government is an impediment to the agreement and to the service delivery to Kenya. Tulipoenda kwenye mgomo tumekuwa tukiongea na serikali kuu haswa wizara ya afya, na tukaongea tukafika mahala ambapo tumeona hakuna vitu vinaendelea kwa sasa, kwamba wamekuwa na ile kiburi ambacho labda kinawafanya hawawezi kuwa kwenye meza. Kwa hivyo hatujaweza kutamatisha, kwa sababu tungekuwa tumetamatisha tungekuwa na return to work. Na pia tumekuwa na mkutano mitatu na serikali za gatuzi chini ya Council of Governors. Na hii ilikuja baada ya koti kupeana hiyo order tarehe 9 mwezi wa 5 huu, na ikasema kwamba wale ambaye wanagombana kwa sasa, maafisa tabibu na waajiri, waende kwenye meza wajadili, wakubaliane na waweze kurudisha mkataba wao wa makubaliano katika koti. Na tukaenda tukaongea, tukao kabla tujamaliza, tukaelezwa kwamba wale ambaye walikuwa kwenye meza wakiongea na sisi wana safari ya kwenda ugaibuni Geneva. Kwa hivyo hatutaendelea maongezi, wakaondoka nchini na sisi tukabaki tukiwa kwenye mgomo. Basi tutaendelea na mgomo mpaka siku watarudi na waone kwamba kweli inahitajika waweze kuja kwenye meza tukaweza kukubaliana. Kama kuna way forward ama uwezo ule ambao tunaweza kuelewana, itakuwa kwamba serikali waweze kushusha kiburi chao. Waweze kuja chini, tukae chini tuongee, na ndipo tutarudi kwenye kazi. Na mpaka tuseme kwamba clinical officers does 99% of the clinical work, and that is why you go all the outpatient services are closed, totally closed. They can't do surgery because I know they agreed with the KMPDU, their members are back, but one of the critical component to do any surgery or to make it operational, the theater, it is our clinical officer anesthetists who are out currently. So there is no services going on. Kama vile ambavyo wa Embu ameeleza na pia yule wa Masabit ameeleza, hizo ndizo shida Mkenya anazozipitia kwa sasa. Sio kwa kupenda kwetu, ni kwa sababu tumelazimishwa na serikali kuwa katika mgomo siku 57 kwa sasa. Na tumesema bila wao kutekeleza matako yetu hatutarudi kazini. Hata kama wanaenda nje ya nchi, wakirudi tutawaeleza bado tupo tunawasubiri na tuko kwenye mgomo. Kwa sababu matako yetu ama demands zetu zote hazijaweza kutekelezwa. Kwa sababu wangekuwa wamesema kwa sasa kwamba labda wameweza kubadilisha wale ambao ni wahudumu wa afya kwa wote UHC kwa permanent and pensionable, tungesema sasa okay, ngoja tuwapatie muda. Pia wangesema wameimplement ile agreement tulikuwa nayo 2021 ya ku enhance risk allowance for clinical officer, basi tutawapa muda. Lakini kwa sababu hawajaweza kuonyesha nia, wameendelea kutuonyesha madharau, tunasema sisi si wageni nchini mkwetu. Sisi tutaendelea kuwa kwenye mgomo mpaka siku ile watatusikiza. Kwa sababu gani? Sisi tunatimiza kipengele kile cha sheria yetu ya Constitution 37 na 41. Na ndiyo inatupatia haki ya kuja kuungana pamoja na kwenda kwenye mgomo. And it's quite disheartening because the government of Embu has failed to obey the court order that was recently issued against ordering to be returned to the payroll. So Embu clinic officers have not been paid for the last 2 months, and it's quite unfortunate because even if the county general secretary would call off the strike now, in Embu we remain out until we are paid fully. As the UHC group, the UHC fraternity, we are not working because our contract lapsed on 17th this month, and since we've been on strike and the faculties or the candidates that were not on strike and their contract have lapsed,
you are all out of duties, and we don't know the government is planning, because we have not had any communication if the contracts are being extended and or if we are being converted into permanent and pensionable. Our second agenda was the issue of the contract. We have really been against the contract. The union has been pushing for a conversion from a contract to permanent and pensionable. The fact is that the salary we have been getting as a UHC staff is half salary, our other colleagues, and life has been so difficult for us to a point that we have, and most of the UHC members, some committing suicide, others having serious psychological tortures, ending up to rehabilitation centers because of the depressing moments in the facilities. Number three, we are asking the government to ensure that our gratuities have been paid. For the last 4 years, we've been working on contracts. We have not received gratuity, nor have we received any communication on how we'll get our gratuity. Tamuinua mikono tuombe kabisa, si ndio? Kabisa. Aya tuombeni. Asante Mungu kwa kuweza kutuleta mahali hapa. Sisi ni maafisa wa tabibu, the clinic officers. Sisi ni the UHC. Tumekuja hapa Mungu kwa kunyenyekea na kuomba serikali ambayo inakataa kutusikiza. May you Lord soften their hearts. Father, we pray today, may you convince the government to give our UHC staff PNP. Amen. We pray here, Lord, may you convince the government to listen to the clinic officers union. Amen. So that they can have an agreement over 10 issues. Amen. Received a lot of money in America. Amen. He can use that small bill, 1 billion or 2 billion to convert us to PNP. Amen. Solidarity forever, solidarity forever, for the union makes us strong. It's power! Power! Viva, viva, Kuko, viva! Viva! Viva, viva, UHC, viva! Viva! Asante. Power! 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 Power!